Nimekuja kama vile kwa muziki ambaye hii ni show yangu na hii ni show ya Lady JD na mimi. So kama mwakilishi kimuhusika. Kwanza umepoa, hongera. Nashukuru sana. Umechangamka. Umechangamka? Au sio? Sawa sana. Tupitishe kidogo. Ulikuwa mzuri na kuburudisha kwa kweli. Safi sana. Kukuru sana. Mmekuwa na historia way back na mpaka sasa hivi. Nadhani nini ambacho nyinyi mmewazidi wengine kuendelea kuwa washikaji marafiki na kufanya kazi kwa pamoja? Subira. Patient ni kitu cha msingi sana. Subira ndio ambayo inatufanya sisi tuwe pamoja washikaji kwa pamoja. Umeelewa? Sababu siwezi kumsubiri mtu mwingi. Mimi nafanya kazi na focus. Kwa hiyo nimejaribu sasa hivi kujoin na JD kwa sababu JD yuko na speed ya kutosha. Unaona inaendana na mimi. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakifanya sasa hivi. Unajua kwamba chemistry yako na JD ni chemistry nzuri sana. Kutoka way back though. Ni kitu gani ambacho wewe unakipenda zaidi kwa JD? Kitu ambacho nakipenda cha kwanza zaidi JD yuko na energy. Alafu watu wanafahamu kuhusiana na JD. JD anaweza kufanya vitu vitano kwa wakati mmoja. Anaweza kufanya marketing manager, anaweza kuwa kama manager, anaweza kuwa kama director, anaweza kufanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Unajua mwanzo mimi nilijua tu kama mwanamuziki, lakini baada ya kukaa naye sana nikajua kwamba ni mtu ambaye anaweza ana kitu special anaweza kusema. Kwa hiyo kwa mafanikio ya JD anastahili kuwepo hapo. I love sentence ndo ni reason makao wazo ni yani leo ndo imetoka by the way wazo ilikuwa la kama wezi ilivyotoka tukua tuna chemistry sawa alafu tukasema siku tutafanya kitu lakini hatukujua lini tutafanya lakini ilipofikia siku Lady JD akaniomba sana tufanye kitu lakini sikuwa na muda baadaye nikapata muda nikamwambia okay fine tunaweza kuanza kwao tulianza na ile suluhu kama mnaifahamu. After tulivyoona kwamba nafikiri chemistry zetu bado zipo. Kwa nini tusifanye kitu sasa? Kwa hiyo ndo tukafanya hiyo love sentence.
na pia video yenu ni video ambayo ni nzuri pia na kushotia studio ni location gani? South Africa. South Africa. Gharama ambayo mlitumia. Gharama siwezi kukuambia. Yeah, kwa sababu nikwambia gharama inawezekana ikawa labda ya juu ikawa kwaza watu ikawa chini alafu ikawa ikawa dhoofisha watu. Kwa hiyo siwezi kukuambia gharama ni kiasi gani, nitakachokuambia tu kwamba tumetumia pesa. Na pia unaonaje marketing ya nje na hiyo sababu kibongo bongo ni sikokusha maliza, lakini marketing ya nje inahitaji sana wasanii ambao kuna pesa ambazo pia zipo kwenye nyingi kwenye marketing ya nje kwa collaboration ya kimataifa. Focus yako vipi hapo? Wewe ungeani kwambie kitu yani kama ukubaliki yani nyumbani yani nje ni bure. Tunaweza kukubalika nje lakini kama nyumbani yani nyumbani ndio msingi. Umeelewa? Alafu kitu ambacho naweza kusema kwamba wa Tanzania waweze kutofautisha. Wewe ungeani kwambie unaweza kwenda kununua t-shirt sasa hivi. Sawa. Kama material yake ni fake, mtu anaweza kukwambia ni fake. Sindio? Lakini kama original mtu anakwambia original. Na kwenye muziki ile kuna sound ambayo unaipata kwenye digital labda kwa mfano unasikiliza wimbo lakini ukifika kwenye live usikile sound unakuta kitu tofauti. Kwa wewe sasa kama mteja ambaye unalipa unatakiwa kusema mbona hii kitu kiko tofauti. Unamsikia JD ile JD anaimba sasa hivi. Hii ni sound ambayo unaisikia kwenye radio station. Umeelewa? Kwa artist unatakiwa sasa kuwa hivi na wewe kama shabiki unatakiwa kufahamu pesa yako je imeenda sawa. Au unaikiwa kwa CD unasikiliza mziki live band. Hiyo live band. So musician unatakiwa kufanya live band. Kwenye hapo kwenye live band inakulipa vipi ambapo unakwenda kwenye kuna nisha mimi siwezi kuambia na nilipa vipi yani zile show ambazo unazipata nje ndio show ambazo tuseme zina pesa hizo lakini mataifa ambayo pesa hata hapo kuna pesa yani hapo kwenye hapo tuko Man City nje unaona mmeingia hapo tumelipia. Si ndio? Yaani kila kitu ni hela. Mnisoma. Kwa mtu akiongea kuhusu nje, JD amezunguka nchi nyingi sana. Hizi bike kama nchi tano kumaliza dunia naweza kusema. Ana tuzo za Afrika na nje karibu 35 sasa hivi. Sasa hivi. More than 35. Sio? Kwa mimi nimezunguka nchi nyingi sana. Nafahamu. Nafahamu mambo ya nje, nafahamu mambo ya hapa kuna fursa nyingi na vijana kama wanaweza kuwa wanachangamka zaidi hapa Tanzania. Wanaweza kufanikiwa zaidi siki muziki tu hata kwa nyie ambao mnafanya production naweza kusema TV hizi online TV na nini msisubiri tu mpaka Rama Dee afanye show mnaweza kutengeneza content nyingine ambazo zinaweza kujenga. Umeelewa? Kwa mfano sasa hivi mtu anaweza kukuhoji ili wewe useme kitu ambacho kinaweza kutrend lakini kuna content nyingi sana ambazo unaweza kuzitumia kuweza kuboresha hizi mic zikaleta hela. Kwa mfano sasa hivi mimi hapa naongea kuna mic 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 zote zina record content moja. Umeelewa? Lakini wewe kwa mfano leo hii ungekuwa umetengeneza content ambayo tofauti kabisa na hii. Sio lazima hata ufike hapa. Au tofauti kabisa na hapa. Yaani mic yako ingezunguka hata huko ingeongea na mtu wa sound engineer pale. Unaambia mbona hii sound inasikika vizuri au vibaya inakuwaje? Ungekuwa na kitu tofauti. That's what I'm talking about. So kila mtu afanye kitu ambacho kinaweza kuwa tofauti. Ndio maana sisi tunafanya music tunataka tuwe tofauti. Kwa hiyo naomba na nyinyi waandishi wa habari mwe katika hiyo angle tunaweza kupeleka game yetu mbele zaidi. Natakiwa kuperform jamani. Labda nikuulize kuhusiana na issue ya suluhu. Yeah. Wimbo. Mwenye actually nimeongelea Mama Samia. Sasa mmepata response gani kutoka kwa serikali? Serikali sisi hatuhusiki na serikali. Sisi ni wananchi wa kawaida tu. Tunaweza kumwimbia mtu yote. Tunaweza kuimbia kitu ambacho kinatufanya sisi tuimbe. Yaani sisi tuko huru, independent. Tunaweza kumwimbia Suluhu, tunaweza kumwimbia wewe, tunaweza kumwimbia hii inaitwaje? Ayoma TV, tunaweza kuimbia. So issue yani. Mtu yote tunaweza kumwimbia sisi. Lakini kwa sababu tumependezwa na hiyo kitu. Cha mwisho Rama Dee tuzo za Rama msikilize jamaa hapa. Okay, Rama Dee mara mwisho kwa Lady Jidi kufanya show kubwa namna hii alifanya na dhidi ya Professor Jay ilikuwa Nyumbani Lodge. Na mara hii ni mara ya pili anafanya na wewe Rama Dee. Kwanza ni kwa nini amekuchagua wewe? Sasa nafikiri labda tu chemistry zetu kama nilivyosema mwanzo chemistry zetu nafikiri zinaendana kuanzia kama wezi mpaka kufikia hapa sasa hivi. Kwa hivyo mimi naheshimu sana kwa Jidi kwa sababu ananiheshimu.
na mimi pia namheshimu. Okay, kwa kumalizia ambapo yeah. Lady JD sasa hivi anaendelea na performance. Watu wategemee nini waliofika katika viwanja vya Mlimani City usiku wa leo? Nafikiri wategemee kile kitu ambacho tumekipanga kwa sababu price yenyewe ninafahamu ya hapa Mlimani City. Kwa unaweza kukuta hapa watu wakawa hata 15 lakini pesa ambayo amelipa ni ya kutosha. Natakiwa kuperform jamani. Natakiwa kuperform sasa. Natakiwa kuperform.